after trending na kuletea kijana ametrend sana, ametrend Facebook, akatrend kwa status zenyu, akatrend TikTok, akatrend IG, anaitwa nani? Hebu tuambie ati nini ati? Ati. Ah, na Dyna Step kwa beat. Okay. Down comment section ni shokan kwa lit. Ati. Yeah. Physically najua niko fit. Uh-huh. Beat ikiwa on duet mimi naruka okay, on it. Ah, asreme jana bonga kitu na feel. Uh-huh. Tuliwachagua kumbe house hii watu real. Uh-huh. Pole pole unachekiwa na to kill. Last week nasikia alipitisha finance bill. Ziseme wipiza zakayo nifungiwe channel ama nifungiwe inaitwa Jenny. By the end of the day, you can just hold this. By the end of the day, kichana ni It's Deco. It's Deco. So guys, nimeleta hapa It's Deco. I don't want to, right now he's the best artist in 254 because he's the only artist akona a song that is trending. Facebook, TikTok, statuses Instagram. Everywhere in a trend, bro. Instagram. Yes. Nairobi gossip wame post, everybody is posting. Yeah. Wambie kwanza wa kufollow. Make sure guys wani follow at It's Deco, D-E-C-O, on all social media platforms. Minta shukuru tu sana. Mm-hmm. Yes. So, Gen Z's wote, juni mwona mko na mnashikana vizuri. Ukijana li watolea song. Na yo song ikatrend vizuri sana. Si tuende ni basi pia tumpe yo support because he's working on a masterpiece. Itakwe na kuja very soon na mtaiona. Mm. Maybe just to ask, how does it feel ukitrend hivi? Ina feel nice because unaona staff unuko unafanya wasawa naipenda. So kama wasawa naipenda meaning itajipa na inaenda kujipa yani. Abu sasa ambia watu wa subscribe kwa YouTube channel yako. Yeah, yo guys, sasa niko 3300 subscribers. Make sure na subscribe. 3k subscribers. Msanii wa Gen Z, bro. Manze. Msanii wa Gen Z. Gen Z na vile mmekuwa wengi tano. Simshikeni huyu wa MKU. So mnishikilie hapo YouTube. Finya tu It's Deco, D E C O. Very simple. Ukisearch na kampale, finya subscribe button, kuna ma videos ziko pale. Check them out. Hii song utawaangushia. Eh, hii song ina come. Alafu guys, mkienda kumfollow, mkienda kusubscribe, siwacheke umetupea hapa ka like. Apo ka heart na pia unifollow. Mana boss, mana leader, kasa boss. Them dead? Fully dead.